taaluma zilizopo ni kwamba huu mti mmoja kwa mwaka unatoa mpaka kilo 6 ya utomvu, na kilo moja kwa GN ya sasa hivi ya serikali bila VAT inauzwa shilingi 750, ikiongezewa VAT ni shilingi 885. Sasa tutajaribu kupiga hesabu, hawa watu wanahitaji miti minimum, wanahitaji miti milioni 3 hii kampuni moja. Sasa tukichukulia average ya kilo 4 kwa mti kwa mwaka, yapo kuna miti imeshatoa zaidi ya kilo 1 ndani ya wiki moja. Kwa mwaka ni zaidi hata hizo kilo 6. Sisi tutachukulia 4 kilograms per year per tree. Naamini kwamba tunaweza tukakusanya, kama tutaweza kuwapa hiyo miti milioni 3, tunaweza tukakusanya milioni 10 na milioni 600. Kutokana na huo utomvu, lakini baadaye huo mti utauzwa kwa thamani yake ile ile. Tutajaribu kuangalia hata revenue collection ya taasisi yetu ya TFS. Kanda nyingi, kanda nzima yenye